Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kipindi cha mwaka 2019 mpaka 2024 jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 26.86 zimewekezwa katika miradi ya kijamii kupitia mpango wa CSR. Kiasi hiki hakijumuishi bilioni 3.4 zilizotengwa kwa mwaka wa uzalishaji 2025 ambao mpango wake bado unasubiri kuidhinishwa. Sisi kwa upande wetu tumesha submit kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime. Katika kipindi hiki Mheshimiwa, jumla ya miradi 255 imefadhiliwa katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya, maji, miundombinu, mazingira na uwekezaji wa kiuchumi. Kwa sasa tunatekeleza jumla ya miradi 103 na ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa ujumla utekelezaji umefikia 78%. Kati ya miradi hiyo miradi 51 imeshakamilika 100%, ikiwemo mradi huu ambao uko mbele yetu hapa. Miongoni mwa miradi mikubwa inayotekelezwa ni pamoja na mradi wa jamii ambao imefikia 95%, mradi wa maji, lakini pia kuna mradi wa ujenzi wa soko la dhahabu hapa Nyamongo na kituo cha mabasi pale Nyamwaga, ambao miradi hiyo miwili tumeshafika kwenye kukamilisha zoezi la kutengeneza BOQ na tunatarajia kuitangaza hivi punde kwa ajili ya wakandarasi kuanza ujenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mchakato wa manunuzi utaanza kama nilivyosema hivi karibuni na tunatarajia ujenzi rasmi utaanza tarehe 1 mwezi Aprili. Hata hivyo, katika utekelezaji wa baadhi ya miradi tumekutana na changamoto kadhaa ikiwemo ucheleweshaji wa ukamilishaji hasa kwa wenzetu wa kandarasi. Tunafahamu pia kumekuwa na changamoto kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi hii tumeanza kwa wakati mmoja na miradi ni mingi na iko scattered wilaya nzima. Kwa hiyo wakandarasi pia wamekuwa wamelazimika kumove kutoka kwenye site moja kwenda site nyingine katika kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa vizuri. Lakini ziko changamoto pia kwenye maeneo mengine kutokana na jiografia yetu. Kuna swala la mvua, barabara pia kupeleka material kwenye maeneo mengine ilikuwa ni changamoto. Lakini kwa jumla kama tulivyosema tuko 78% na miradi hiyo 51 ilishakamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dhamira yetu pia ni kuendelea kushirikiana na kuweka uwazi na kushirikiana kwa wenzetu wa serikali na pamoja na jamii. Tunaamini pia kuwa maendeleo endelevu yanapatikana pale ambapo kunakuwa na mazungumzo ya wazi, ushirikiano wa kweli na nia njema kutoka pande zote. Na hapa pia tuseme tunatoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa DC, lakini Mheshimiwa mbunge yuko hapa na halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime tumekuwa na ushirikiano mzuri sana. Naomba nikukaribishe kwenye eneo hili ambalo hapa tutakabidhiana huu mradi ambao mradi ni nyumba pacha ya walimu ambao umejengwa na kukamilika kupitia pia fedha hizo za CSR. Mradi huu umejengwa na mkandarasi ambaye anaitwa Race Company Limited kwa mkataba wa siku 90 ambao ni miezi mitatu kwa gharama ya shilingi milioni 124 na mpaka sasa mkandarasi alishalipwa milioni 99.7. Nimekagua na kuridhika kwamba mradi huu wa ujenzi wa nyumba za walimu, hii ni mojawapo kati ya nyingi zilizojengwa kwa mfumo wa uwajibikaji kwa jamii. Niseme tu nimekagua, nimeona mradi huko kwa viwango vizuri. Hongereni sana. Good standards. Lakini nimeambiwa pia mmejenga kwa kuzingatia BOQ ya serikali. Na viwango vyote mainjinia wetu pia wamefanya ukaguzi, wameridhika. Lakini sasa nyie huku vijijini mna bahati. Miradi kama hii ndio mwalete Mwenge umulike, uone manufaa wanayoyapata Watanzania kwa kuwa na sera nzuri za serikali za uwekezaji ambazo zinaleta matunda haya kwa jamii yetu. Mulete Mwenge umulike. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niseme tu na kwa namna ya pekee kabisa nawapongeza sana wenzetu wa uongozi kwa ujumla, kiongozwa na manager, uongozi wa Barrick North Mara kwa weledi uliotukuka. Tumeona namna ambavyo mmekuwa mkishika jamii inayozunguka mgodi. Tumeona namna ambavyo mnaendesha shughuli zenu kwa kufata weledi wa hali ya juu, ile professionalism at international standard. Tunaviona viwango vyenu. Hongereni sana. Lakini nikutakeni pia muendelee kufanya vivyo hivyo na muendelee kuwashirikisha wananchi.
Nimeambiwa mnashirikiana na wananchi na serikali hatua kwa hatua. Niwapongeze sana kwa hilo. Mtu akifanya kazi nzuri kwa kweli lazima mpongeze, lakini pia tunakosoana na wameleta uwazi mkubwa. Mheshimiwa, si huko nyuma vikao vilikuwa nafanyia hata kule mgodini, siku hizi wanafanya mpaka elimu sekondari, wanafanya mahusiano na viongozi wanashirikishwa. Kwa kweli uwazi umeongezeka na wenyewe wanaandika kitu ambacho kwa kweli wanatekeleza, wapigeni makofi mengi sana. Lakini tumeongeza pia ushirikiano kwa halmashauri yetu kwa maana kutumia fedha CSR kuleta maendeleo. Sasa kwa kuwa umetangaza habari ya Mwenge, sisi tumekubali upange miradi yoyote katika jimbo hili kwenye kata yoyote, uje ulete Mwenge ukague miradi ya CSR, itangaze kazi ambayo inafanyika, lakini pia ushirikishwaji ambao upo katika hii uliobariki. La mwisho wamesema tuna miradi viporo. Haya mambo mchakato. Hapa kuna soko la Nyamongo. Tutenga fedha milioni 800 kwanza, hiyo ni hatua ya kwanza ya ujenzi. Mpaka leo wapo kwenye mchakato au hii ni kazi ya kitaalamu. Tulitenga fedha za milioni 300 na kitu pale Nyamwaga kuanza kujenga stendi na yenyewe ipo pia kwenye mchakato. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mkuu wa mkoa, basi mtusaidie. Wananchi wakishaambiwa kwamba soko linajengwa Nyamongo zaidi ya mwaka wa pili sasa, unapoeleza mchakato wao hawaelewi. Wanaona tunawadanganya na mambo mengine yanapita katikati hapo. Kwa msaada kwa ofisi ya rasi ku fast track hiyo michakato, basi ujenzi ule uanze na tuweze kufanya kazi nzuri zaidi. Mimi naushukuru sana mgodi kwa kusema ule ukweli. Uwepo wa mgodi, kuna mambo makubwa sana yamefanyika Nyamongo. Kuna mambo makubwa ya wananchi wenyewe. Kuwepo kwa mgodi, vijana wamefanikiwa. Kuwepo kwa mgodi, tumejenga mashule, tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu za kuwashukuru na kuwapongeza. Na ombi langu ni kuendelea kulingana na mazingira yaliyopo, ni kuendelea ikiwezekana kuendelea kusaidia ili kila kitu kikae vizuri. Mfano, tunapozungumza maeneo yetu, tuna swala la chuo kile serikali inatoa pesa, lakini kwa sasa tuna delay. Tunaomba kama ikiwezekana tusaidie, maana yake vijana wengi ambao hata walikuwa intruder saizi wamepoa, wakipewa uwezo wa kichwani, maana yake watahama kutoka hapa kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine kwa maana ya kutumia ufundi walioupata. Ili nilikuwa naomba sana mkuu, kama ikiwezekana basi usukume ili tuone namna ambavyo chuo hiki cha eneo hili la Tarime inaweza kufanyika kwa muda ili ikiwezekana vijana wetu waweze kupata manufaa. Lakini zaidi ya yote, na kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime vijijini, nipende kusema neno la shukrani kwa wenzetu hawa wa Barrick ambao kiuhalisia wamekuwa miongoni mwa familia. Wameshirikiana na serikali yetu vizuri, lakini zaidi ya yote wamewaona wananchi ambao wana uhitaji zaidi. Kwa Barrick tunawashukuru sana kwa namna mnavyoshirikiana na sisi, na msichoke, muendelee kuwa pamoja na sisi. Lakini kupitia mradi huu wa nyumba hii ya 2-in-1 ambayo mkuu wetu wa mkoa ameifungua leo, ni waombe walimu ambao mnaingia hapa basi na nyie muwe chachu. Tumeambiwa mwalimu mkuu ameona pale ile nyumba ya mwalimu wa mathematics na physics, lakini nyie ambao sijui ni mnafundisha jiografia na somo gani, basi na nyie muwe chachu kupitia hii nyumba na muwe wasafi. Mkuu wa mkoa anasema mwekewe hata umeme, yani ni namna gani mnaona mnapendwa. Kwa hiyo kupitia nyumba hii muwe wasafi, na wakati mwingine pale mnapoona kuna marekebisho msisubiri halmashauri waje kurekebisha. Unaweza kutoa kitu kidogo basi na nyie rekebisha. Kupitia maneno hayo mkuu na